So hizi tiles ziko na void ndani. Tunajaribu kufanya repair juu zinaingiza maji side ya ndani. Huyu anapomoa, anaharibu tiles vibaya. How to demolish tiles? How to remove tiles? This is another. Is he doing a jar? Is he cutting a jar? Yeah. Ah. Hiyo taka kama so you make sure everything is clean. You are working on a clean surface. Utoile mchanga iko loose yote kabisa ndo hiyo solution ya waterproof ishike. So tutakuwa tunatumia solution nyingine hapa nitawaonyesha. Inaitwa mapei. Mapei solution. Ni ya waterproof. Kuna nyingine inajita silica top, bado unaweza tumia hii. Kuna nyingine inajita kalekim. Kuna nyingine inajita Dr. Fix It. So kuna variety, wewe utachagua yenye unataka. But sasa si leo tunatumia solution ya mapei. To apply hapa, juu maji ilikuwa inaingia ndani ya nyumba. So imebidi tutoe tiles. Turudie tupake hiyo, tufanya hiyo treatment ya waterproofing. Yeah, ndio tuone sasa vile mambo inaenda. So hapo tunafagia, tunamaliza kufagia. The surface is clean kabisa. So hii ndo waste yote tumetoa. Hii waste yote. Around 3 tons. So ile side maji na leak, ndo maana tunaifanya repair ile side. Mpaka huko. Huko huko kote tunafanya repair maji na leak. Nataka tuweke solution ya waterproof. Yeah. So that's it. Yeah. So kuna component A na kuna component B ya hii mapei solution. So una mix hii na hii. Na lazima uimix kabisa ilete kitu kama uji uji hivi. Ama a liquid solution yenye iko thick kiasi kama uji power. So surface lazima ikuwe wet kiasi. Tuna prepare surface ikuwe wet kiasi hapo. Inakaa maziwa. Lakini itakuja ikuwe black. Haya. So,
Now we have put the you have put. As we continue from yesterday, now we are flooring a floor. Flooring and leveling the floor. This is a fundi. You can do what is he doing here. Woo-hoo. Put the sign. Down in payment, the amber at Japan, beautiful. Vainata, you only down in payment. That has an angry gas, Mother Jagger with you. What is like a god? There is a god that I go over, and I look as a ruin. Now, from my box, I'm a sin. When you move, see, and I will love you. I'm not sure that I'm going to do that.